tulinunua ploti zetu kwa ofisi vizuri. Surely. Na hatukuiba ya mtu. Na watu wako na title deed ya halali. Na unakuta hawezi kuingia kwa ploti yako. Jameni, hiyo maisha ni mbaya ya kukaa kama tuko Somalia. Na vibaya sana kukua na mtu hiyo. Ukienda pande ile unakuta kuna nyumba za polisi. Zile unihat. Mimi niliziona zamani hizo nyumba kutoka kule niliziona zikiwa za polisi. Surely, what are unihats doing in private land? Hiyo sielewi. Sawa sawa. Hiyo ni part of intimidation. Unaambiwa hapo kuna post na tunajua mahali post iko. Sasa unihats zinafanya nini kwa private land? Ziko mbele ya msikiti pande hiyo. Hiyo maswali jamani ni vizuri tueleanwe. Kwa sababu sisi ni watu ambao we are civilized people. Tafadhali serikali tusaidie. Sasa sisi tunataka shamba letu. Case baadaye mwenye ana case aipeleke. Nikipewa shamba yangu watolewe, kama ana case anipeleke, tukuje tulete documents. Kwa sababu niko na documents, niko na title deed, lakini hao ukiwauliza, hata chief aliuliza wapi barua zenu, panga. Chief hana kitu ya kusema. So we want to remember you, Bwana Commissioner. We want to remember you one day that when you are the commissioner here, we got justice. We want to remember you for that. Please, we want to usikubali under your jurisdiction ati ndio ukora inafanywa na uwezi fanya kitu. So tutakuwa tutafanya na hiyo ni kitu tayari kuanzia na tumetask ofisi ya DCIO kuchunguza watu binafsi ambao wako kwa migogoro ya mashamba na wako na buduki. Kitu ya kwanza, kama ni buduki ambayo haina license, not licensed by firearm licensing board, that is criminal, the necessary action will be taken. Kama ni buduki ulipewa na firearm licensing board kupitia kwa OCS, security committee ya sub-county, ya county, hiyo buduki tutaishukua. Kwa sababu, uwezi kuwa kwa migogoro ya mashamba, unaenda usiku kufanya fituko, kwa sababu ukona buduki ambayo ikona license. The law is very clear, hizo buduki tutaishukua. Yes. Mashamba ya Kamuru ni kubwa sana. Kamuru ni kubwa sana. Na umesikia vile nimehimiza wananchi na wenye kumiliki haya mashamba ya kwamba serikali haiwezi kushughulia wewe shamba as absentee landlord, lakini tumeweka mikakati na tumeona kama kamati ya usalama, na nimeagiza assistant county commissioner akae chini na kamati yake ajue vile wenye kumiliki shamba every Saturday wakitaka kujenga kwa mashamba yao wanapewa usalama ama security, wanapewa security officers ndio waweze kujenga. Pia tusisahau ya kwamba tume recommend tuwe na police post hapa, na maneno ya kuleta hiyo police post imesonga mbele kabisa, imesonga sana, kwa sababu kama kamati tulikaa chini na tukaona ya kwamba kama wananchi wamejitolea na wamejenga nyumba mzuri ya kuweka maaskari, na tukaona hiyo manyumba ni mzuri. Tukileta hawa maaskari ama officers, ile tunaita police post, itaweza kutatua shida ya watu kutoka sehemu mbalimbali kuja kuvamia shamba ya mtu, kubomoa structures za mtu na kujenga kwa mashamba ambayo iko kwa dispute na kesi zake siko kotini. Kwa hivyo tunajua hiyo, tunajaribu kama kamati, hiyo mikakati tutaweka. Pia nimeweza kuongea na wenye kumiliki haya mashamba ya kwamba inafaa waungane baada ya kujenga those structures, waweze kuajiri mawashmen ama mtu anaitwa mtu ya kushunga hiyo shamba, na pia hiyo itapunguza hizo visa za land grabbers ama wakola wengine kuja kushukua shamba yako, kwa sababu pia ina encourage, wakati shamba iko idle hakuna kitu imejengwa, ina encourage watu kuja kushukua mashamba ya wenyewe, kufamia mashamba ya wenyewe.